Chape the man, yo. The hardest thing kupata kupeana ni trust. Achana na pesa, yo ni chuma makaratas. One with the flute, sio kila tunu na chant ni na dance. Miss die favor, na die chance. Kwangu ni calling, nature ki call. Wezi divert, unaniangusha crucial moments. Na rea gas, mimi kufall, labda ni kilaf. Mungo ma family, all the above. Kama ni mambo na nasa.